Namna timu ya wanaume ya KPA ya mpira wa voliboli ilishinda Trailblazers seti 3-2 leo kwenye mechi ya robo finali ya kuwania taji ya ligi ya kitaifa uwanjani Kasarani na kuziwacha timu hizo mbili zikiwa na ushindi 1-1. Timu hizo zitakutana tena hiyo kesho kwenye mechi ya kuamua mshindi atakayefuzu kwa nusu finali. KPA na Trailblazers itakutana kesho katika mechi ya tatu ya msururu huo wa mechi tatu kuamua timu itakayofuzu kwenye nusu finali ya ligi ya kitaifa. Baada ya kupoteza mechi ya kwanza seti 3-2, KPA ilianza mechi ya pili vyema na kuitoa seti 3-2 za 25-21, 25-22 na 25-15. We needed the short balls after we have a good reception and the A pass is there, then we have to use all players who are in the court, the short balls on the right and the left, so they really received well. To recover properly for my players, and we'll have to come back and fight again. That's the beauty of best of three in the playoffs. We up to the task. Let's cross this hurdle first, then we'll plan for the semifinals. Timu hizo mbili zitakutana tena kesho kwenye mechi ya tatu itakayoamua mshindi atakayefuzu kwa nusu finali pamoja na mabingwa watetezi Prisons Kenya, GSU na KDF. Wakati huo huo, kocha wa timu ya KCB Lions Oliver Mangeni ameisifu timu yake kwa kumaliza wa pili kwenye msururu wa raga humo nchini uliokamilika jijini Nairobi. Licha ya kushindwa na Menengai Cream Cheaters alama 10-18 kwenye fainali ya msururu huo uliorejea baada ya miaka 10, Mangeni alisema timu yake ilifanya vyema lakini makosa madogo madogo yakachangia kushindwa kwao. We played well, but a few errors here and there really cost us the game. Abu Twalib Wasonga, Levi Amunga, Tyson Okoth na Ibrahim Ayo walizipatia timu hizo mbili alama kwenye finali hiyo.